Chanzo namba moja, unyanyasaji wa kikatili utotoni, child abuse. Tafiti zinaonyesha watu walionyanyaswa wakiwa watoto, watu walioteswa wakiwa watoto, watoto waliofanyiwa sexual molest, walibakwa na kunyanyaswa kingono, kimwili, kihisia wakiwa wadogo, kuna uwezekano wa zaidi ya 70-75% wakiwa watu wazima watakutana na changamoto za akili na magonjwa ya akili. Ndio maana mara nyingi namwambia watu wengi, kabla mjaoa na kuoana, sio tu ujue tu ameokoka anafanya kazi wapi, jua na background yake, kwa sababu unaweza kukutana huko na mtu ambaye aliwahi kunyanyasika, aliwahi kuumizwa. Ni vizuri uishi naye kama aliyewahi kuumizwa, kwa sababu hautowezana naye kwa sababu ya shida yake kule nyuma. Nilienda kufanya huduma Arusha, Mount Meru. Wakati nimemaliza kuzungumza, niko pembeni karibu na DJ aliko, mama mmoja akanifuata, alikuwa na moderate ile, akamwambia, Mauki, na changamoto kwenye ndoa yangu. Nikamwambia, una changamoto gani? Akaniambia, tangia nimeolewa sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Mume wangu ana shida, anaomba, ameomba ushauri, lakini sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Tuna watoto watatu, sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo mimi ni mkali ninapokuja kwa tendo la ndoa, na mume wangu anajaribu kupingana na ukali wangu, lakini hawezi. Mimi ni mkali, sitaki kabisa kusikia hicho kitu. Nikamwambia, anajua ni kwa nini? Akamwambia, hamna mtu anajua. Unajua kwa nini? Akamwambia, sijui sana, lakini sitaki kusikia hiyo habari. Nikamwambia, naomba historia yako kati ya miaka 4 mpaka 12. Akaniambia, nilikuwa na miaka 6, mjomba wangu alinibaka. Tulikuwa na kanae nyumba moja. Nikamwambia, biashara imeisha. Hilo ndilo tatizo. Hicho ndicho chanzo. Umebadilisha sexual perception. Sasa hivi una negative perception na tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa cha kushughulikia, tuanze kushughulikia mtazamo ulionao. Kwa sababu mwisho siku utavunja nini? Utavunja ndoa yako. Sababu ya pili, kutengwa au kukataliwa. Kutengwa au kukataliwa. Kuna watu wengine mko hapa mmetengwa, mmekataliwa. Yaani umeolewa na mume wako lakini wakwe zako hawakupendi. Na unajua kabisa hawakupendi. Umenunua vitenge, umepeleka, umenunua hichi, umetuma unga wa dona, unga wa sembe, hamna kitu. Wanakula unga na wanakuchukia. Na unajua kabisa wanakuchukia. Na mume wako anajua kabisa wanakuchukia. Amebaki tu kukuambia, bana wewe usiofu bana, nipende mimi. Lakini unajua kabisa unachukia. Naomba nikwambie, hakuna fahari kubwa ya mwanamke kama kupendwa na wazazi wa mume wake. Ila sema wengine tunatafuta kimbelembele tupendwe. Amna, wako walivu, tena wa mama wako. Unaweza ukagonga kimbelembele ukampa kila kitu, anapiga na anakuchukia. Ina changamoto ya afya ya akili. Ya tatu, upweke. Wadada wengi walioko kwenye makanisa ya wapendwa wana tatizo, machangamoto ya afya ya akili kwa sababu ya upweke. Akifika miaka 30-31 haolewi. Kaomba, kafunga, kafanya nini, haolewi. Wengi wanatumbukia hapo. Na mara nyingi kwenye makanisa yetu, tuseme ukweli, ukienda kwa mama wa WWK, ukienda kwa mchungaji, wengi hatuendi kwenye kina. Kwa nini haolewi? Tunamwambia omba, tafute Bwana, subiri Bwana, zungumza naye, unaweza kuta kuna shida, muulize, hivi kwenu mnaolewaga? Anaweza kukwambia, kwetu mashanga zangu wako watano wote hawajaolewa. Unajua kuna tatizo hapo, sio issue tu ya kusema kaombe, kaombe, kuna kitu cha kuvunja. Wewe unamwangalia huyu aolewi, kumbe kwa wote hawajaolewa. Unamwangalia yeye aolewi, kusema mama yake mwenyewe hajai kuolewa. Yeye mwenyewe ni mtoto ambaye baba yake alimzaa na mama yake akasepa. Usifikiri ni mambo ya rahisi rahisi tu. Kama hujamwambia omba, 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 angalia tatizo. Upweke, upweke, loneliness inafanya watu wengi wanaingia kwenye changamoto ya afya ya akili. Sababu nyingine, ufukara na madeni. Watu wa Mungu, jifunzeni kukopa taasisi, msikope watu sana.
Ukikopa taasisi unadaiwa kwa hekima, unadaiwa na barua. Ukimkopa mtu anaweza akasubiri ibada tu imeisha akakufuata. Hata ibada haijafungwa kwa maombi. Akakwambia, "Mama nani ile laki umekuja naye?" Kwa kope taasisi. Doli waje wakope NMB sio? Ukikopa taasisi unadaiwa kwa staha. Wanakuletea barua. Tunaomba kikao na wewe. Tupange mkakati wao kutulipa. Ukimkopa mzee Mushi, mzee Swai, mzee Mauki. Anakudai kwa neno la Mungu, anakuambia nakuombea ulilipe. Hivi unafahamu kuna watu wagumu kudai, yani anakudai vibaya mpaka inabidi ukakope kwingine ili umuondoe yeye aondoke. Kwa jinsi ambavyo ni mtaalamu wa nini? Wa kudai. Maumivu ya kupoteza umpendaye. Sehemu nyingine ya vyanzo vya changamoto ya afya ya akili. Kufiwa, kupotelewa. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, mtu anavyokufa usiishie tu kusema pole. Huyu mtu anatakiwa asaidiwe kitaalamu. Mwanadamu anapofiwa mpaka atakapofika kuwa kumudu kupotelewa na yule mtu wake wa karibu, anapita kwenye stage tano. Ya kwanza inaitwa denial, ya pili inaitwa bargaining, ya tatu inaitwa anger, ya nne inaitwa depression, ya tano inaitwa acceptance. Mpaka apite kutoka denial kwenda acceptance, wengine wanapita miaka mitatu. Na client wangu, mtoto wake alikuwa anabeba, anacheza mpira nje, kampira kakatoka kwenye geti kakaenda barabarani, akakimbia kukafuata akagongwa na gari. Mwaka wa tano yule mama anapasi nguo za yule mtoto, anafua nguo za yule mtoto, chumba hafungi, anatandika kitanda, anasema mtoto atafanya nini? Atarudi. Yuko kwenye stage ya kwanza inaitwa denial. Huyo mtu ana changamoto. Usifikiri rahisi kumwambia tu mtu, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingine watu mkisha kula ule ubwabwa na mkafanya ibada na mkaondoka, nyie mkisha ondoka mkaendelea na maisha yenu, yule mtu msiba ndio unaanza. Kujifunze au watu wasaidiwe. Tumemzika mama moja juzi, mama wa rafiki yangu Tabata. Ana watoto wake kadhaa, wengine marafiki zangu wamefanikiwa vizuri. Mtoto wake aliyempenda sana wa mwisho, mzuri sana, alikuwa mzuri sana shuleni, akapata kazi Wizara ya Uhamiaji, akawa accountant. Miaka miwili kapanda cheo, akawa kubwa kabisa kwenye mambo ya accounts. Akamsaidia mama yake. Akapata ajali katikati ya Morogoro na Dodoma, akafa. Yule mama, tangia tumemzika yule kijana, hakuwahi kuseto. Wiki mbili zimepita, tumemzika yule mama. Hakuwahi kutulia kuanzia tumemzika yule kijana wake. Kwa nini? Hakumalizana na ule msiba.